Dada na Butolia, asanteni sana. Senator wa Murang'a, Joe Nyotu. Asante, Your Excellency, Ando Ameru, Mugani. Mugani Kaere. Asante, tumekuja tukiandamana na Deputy President. Tukija kuangalia, tuliambiwa ati nyinyi mlikubali tugawanywe. Mmekubali. Sisi tangu enzi za mababu zetu tumekuwa pamoja, wa Kikuyu, wa Embu na wa Meru. Tutakaa pamoja nyuma ya Rigiji. Nyinyi mmetuma wabunge ati waende wakafukuze Rigiji? Mmewatuma? Nani aliajiri Rigiji? Si nyinyi. Kwa hivyo tuendelee kushikilia Rigiji, tukimuomba rais wetu kwamba bibi, mkipata shida pale nyumbani na bibi mnasuluhisha, si ni kweli? Ama nyinyi ukipata shida na bibi kidogo unafukuza? Si unasuluhisha? Tunamwambia kama kuna shida kidogo, kikombe kimevunjika mahali, wakae chini na Rigiji waelewane. Sisi watoto hatutaki kuingizwa katika vita vya baba na mama. Huku Meru, wanaume, huku Meru, ukiwa na mabibi, ukipata bibi wa pili Gashungwa, unafukuza wa kwanza? Unafukuza wa kwanza? Si unachunga yule wa mwanzo kabisa ndiye mwenye baraka zako? Kule kwetu tunasema kwamba ukifukuza bibi ya kwanza, wakati wa kumrudia unamrudia kwa machozi. Hata huku kwenu ni hivyo. Bibi wa kwanza wa William Samoei Ruto, rais wetu tunayempenda, ni Rigathi Gachagua. Ni Rigathi nani? Amfukuze asimfukuze? Asidhubutu kumfukuza. Akimfukuza amefukuza mlima mzima. Si ni kweli? Asanteni watu wa Meru, muendelee kushikilia Rigiji na kumuombea. Asanteni. Haya, tuko na mheshimiwa Kate Warugoro kutoka Laikipia. Kobo